bingwa wa dunia katika mbio za nyika Geoffrey Kamworor ndiye na Alice Aprot ndio washindi wa mbio za kitaifa za nyika humu nchini Kenya. Kamworor alitoa ushindi mbele ya mpinzani wake wa karibu Bedan Karoki. Alice Aprot naye alitoa ushindi wake mbele ya Beatrice Chimutai. Robinson Okenye na taarifa zaidi. Ilikuwa ni siku ambayo iliyoleta pamoja washindi kwenye mashindano ya mbio za nyika katika vitengo mbalimbali humu nchini kwenye mashindano ya kitaifa ya mbio hizo. Katika mbio za wanaume, bingwa wa dunia Geoffrey Kamworor alipata ushindani mkali kutoka kwa zaidi ya wanariadha 100 waliokuwa kisaka ushindi huo, akiwemo bingwa wa mwaka jana Bedan Karoki. Baada ya kilomita 6 za mbio hizo, ilikuwa wazi kwamba upinzani ulikuwa kati ya Karoki na Kamworor. Bingwa huyo wa dunia alimzidi maarifa Karoki na kushinda mbio hizo baada ya dakika 28 sekunde 19.6. Leonardo Basotona alimaliza watatu. Kwa kulikuwa na kinyang'anyiro sana, kwa sababu kulikuwa na wakimbiaji mashupavu sana, na kwangu mimi nilikuwa nimejiandaa vizuri, so sikuwa na tisho lolote, sababu nilikuwa najua tutang'ang'ana nao vilivyo. So naweza sema ilikuwa sawa, ingawaje ilikuwa competitive sana. Katika upande wa kinadada, zaidi ya wanariadha 100 walijitosa uwanjani, akiwemo bingwa wa dunia wa mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji Haivin Kieng na bingwa wa jumuiya ya madola Virginia Nyambura. Alice Aprot, Pauline Korikwang na Daisy Kipkemeo walichukua uongozi wa mbio hizo baada ya kilomita 4. Aprot alidhihirisha ubabe wake kwenye mbio hizo kwa kuonyesha kivumbi wapinzani wake kwa kutoa ushindi baada ya yeye kukata utepe kwa dakika 31 sekunde 13.2. Beatrice Chemutai alimaliza wa pili, huku Sheila Chepkurui akiwa wa tatu. Anakuja kumaliza, anaenda kwenda kumaliza. Nimekuwa nikikimbia na wao, so nikaona tu nitang'ang'ana nao hadi dakika la mwisho. Sandra Felix Chebet alishinda mbio za kilomita 6 upande wa kinadada, huku Nixon Kiplagat akishinda mbio za kilomita 8. Bila shaka mbio za mwisho katika msimu wa mbio za nyika humu nchini zilikuwa na msisimko wa aina yake, huku Alice Aprot na Geoffrey Kamworor wakiongoza timu ya Kenya ambayo itashiriki mashindano ya Afrika. Macho yote yatakuwa akiangazia jinsi timu hiyo itakavyofanya huko Yaounde, Cameroon. Robinson Okenye, KTN Michezo.